sisi mm. sisi kwa Wajaluo hatuangalii kiingilio sana yeah. Kuna wale wanaangalia kiingilio viingilio na eh, sisi ukishafika wanakuambia tu we ingia we ni VIP we njo utakosa kuingia. What's up guys, it's all online media platforms. Hapa Mombasa, Tukoma International Airport. Tumekuja kureceive Jana B peke yake. Yani huyu msanii amefanya ohangla imeweza kujulikana kila mahali. Basi ataweza kutuelezea ameweza kufika Mombasa kwa ajili gani, sababu gani, nani amemleta, inakuwaje Prince Inda mambo? Niko poa sana, niko fresh. Look imeweza. Bitu vile. Ndio hiyo mambo. Nani amekudress? Kama kawaida, Bolo Bespoke. Yeah. Wow. We are in Mombasa. Why are we in Mombasa? We are in Mombasa for the Grand Luo Festival. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. The biggest event for the first quarter of 2024. Mm-hmm. Yeah. Wow. What are you expecting? Because last time we also saw Le Grand, you were still the artist who was big, who really performed in Luo Ohangla. And this time still you are the one too. Unfortunately, last time I didn't perform. Mm-hmm. Was not there. Oh, it was the Luo there. Yeah. But this time round, mm-hmm. Jana B is around. Mm-hmm. So you know what happens mm-hmm. when we are around. Mm-hmm. Yeah. Prince Inda, karibu sana Mombasa. And when I checked kwa YouTube page yako, niliona kuna ngoma ambayo umerelease. I think a month ago inaitwa Nyar Jaduong. Am I right? Yeah, Nyar Jaduong. Yeah, maybe tell us about Nyar Jaduong. Manake hiyo ni ngoma ambayo imepata viewership nyingi sana pale YouTube. So, yeah. Nyar Jaduong ni ni content nzuri sana tena ya elimisha. Yeah, sisi vijana unajua tunapenda zile vitu zinakuja kwa haraka. So, tukichanganya na mapenzi hayaendani. Ndio kwa maana niliamua kutengeneza huo wimbo ama kutunga huo wimbo Nyar Jaduong. Yeah. Prince Inda, tukiweza kuangalia kuna mtu ambaye ameweza kukashifu pale nje kuhusiana na nyimbo ya Nyar Jaduong. Ameweza kusema wasichana wengi sana watoto wa shule wameweza kuoana kule nyumbani. Wajaluo wasiwasa ni semekana hiyo nyimbo ndio imeweza kufanya watu wameweza kuoana. Wewe kwako unasemi gani? Akasema uweze kutoa nyimbo nyingine at least watu waweze kuendelea. I think hiyo si kashfa, mm-hmm. bali ni sifa kwa za tunataka watu wa uwane. Hiyo ni sifa, na hiyo ni sifa nzuri. Vijana waanze kutengeneza mafamilia, mapema. You have been the king of Ohangla for quite some time. And do you think maybe ingoma yako itafika time, maybe utadiverse? Utafanya maybe gospel, manake nilisikia in one of the interviews Prince Inda kwamba wewe ni mtu ambaye umeokoka sana, so maybe tutarajie maybe some days you do some gospel music ama vipi? Tunaweza fanya gospel but si ku diversify per se kwenda kwa gospel music. Bado tutafanya tu secular, lakini kwa hayo yote tunamshukuru Mungu kwa njia zote. Ndiyo. Mm. Prince, tukiweza kuangalia kuna nyimbo ambayo uliweza kutoa wewe Okello Max na Nadia Mukami. Mm. Na tukiona hapo Mr. Kede aliweza kuizungumzia sana. Na wewe pia ukiweza kujibu ya kuwa umeshasikia na next time utafanya kitu kingine. Labda wewe unachukuliaje kwa mafans wako? Sikujibu eti next time nitafanya kitu kingine. Mhm. Ulijibu vipi? Mimi nilisema umejua muziki. Mm-hmm. Muziki ladha wake ni kupeana sound tofauti. Huo ndio ladha wa muziki. Ukiangalia wale wasanii wakubwa, wale wasanii waliopita, wale wakubwa, wale waliobobea, hawafanyi sound moja. Mm-hmm. Hmm? So muziki ladha wake ni kufanya sound tofauti. Mm-hmm. Na tutazidi kufanya hayo. Mm-hmm. You people should expect more. Na tutazidi kufanya collaborations ndio zinainua muziki yetu. Saizi watu wanajua Prince Inda nchi nzima ama East Africa juu ya diversity. Kwa nini? Tulivyofanya ngoma ya Dhiambo, tulivyofanya Ateri Dala na Calligraph Jones, tukafanya hiyo ngoma ya Nadia Mukami, inafanya watu wengi wanajua Prince Inda. Hmm? Sasa
watu wakisha jua Prince Inda, ndio sasa tukitoa ile mziki ya Ohangla, watu wanaipokea. Kwa maana wanajua kazi ya Prince Inda. Ohangla ni ngoma ambayo inasikika outside low cultures pia sana sana. And maybe kuna hii new wave ya music inaitwa Abanton. What do you think about Abanton? Abanton ni mziki mzuri, ni vile haina lifespan. Na haina nini? Haina lifespan. Aje. Ni vile wakijaribu kufuse na I think wakijaribu kuembrace culture, itauza zaidi. Prince, tukiweza kuangalia Ohangla, it's another type of music mostly in Kenya, nyesa hii imeweza kukubalika sana. Ukiweza kuangalia mtandaoni, a lot of people really asking about Luo music, and you and other Luo artists wameweza ku take it to another level, right? Si kama kitambo venye Ohangla ilikuwa. You winning a Pulse Awards, you know, was a good thing, right? Sasa utaweza kuambia nini watu pale nje, what will you really really change to bring Ohangla music more and more from, I mean, at outside kufanya kolabo? Okay, there's a lot that is in store right now, and we are working tirelessly behind the curtains to make sure that we take this beautiful genre to the next level. Any collab we expecting from out of Kenya? Of course kuna collab tunafanya. Naomba tu mtulie. Juu mambo yanachemka. It's your first time to meet Mr. Kede here. Eh. Mr. Kede, how are you? I'm good. Nasikia ujui Kizungu. I can't speak Kizungu. Yeah. Those are internet propaganda. It's your first time to meet Prince Inda. Sasa umekuwa ukizungumza sana, watu wamekuwa wakisema pale mtandaoni, huyu anamkashifu sana, anamzungumzia sana Prince Inda. Mambo mengine. Sasa hebu tueleze. Wewe unafikiraje kukutana na yeye? Ile ni tu tunafanya content and Prince Inda is doing a very good job. He's trying to put Ohangla ivuke border and he's doing a great. So to me, I'm just trying to push his content ivuke border. Yes. I don't have any problem with Janabi. He's our king and all of us are behind him. Yeah. Okay, labda sasa unaweza kumwambia nini? Naweza tu kumencourage afanye kazi kwa bidii, afanye collab za nje, Ohangla iende Nigeria, and that's what I want. Ukiona hizo content zangu namwambianga, tunataka Ohangla iende mbele. Iende South Africa, iende Nigeria, iende Uganda, iende Tanzania. So ili iende huko lazima afanye collab venye umemuuliza, Prince Inda. Do big collaborations. Tafuta Diamond, tafuta watu wengine. Wewe ndio tunakutegemea. Tunataka Ohangla isikizwe mpaka USA ndani, mpaka Urabuni. That's what we need. Urabuni huko ndani. Sasa labda aweze kutuelezea Mr. Kede. Kando na Prince Inda, of course sasa kuna wasanii tajika sana ambao wameweza kutokea kwenye Ohangla, because of course Ohangla inasikika sana. Labda wasanii wa gani? Tutajie wasanii labda wawili tu au watatu wale ambao unaona wana join Prince Inda soon. Upcoming artist. Wale ambao wamefikia almost level yake. Wako wengi kabisa. Yes, all of them are good, but lazima wakae nyuma ya Inda waonyeshe njia. Kama nani wataje? We have Kaka Talanta is doing good. We have also Elvis Kadori, and we have also this small boy called Aruji Chogo. He's also coming. Yes, yeah. Prince Inda umekuwa ukipatia sana wasanii wengi sana platforms. Tukiweza kuangalia ndani ya Malaika Festival, of course imezunguka almost several counties. What is really pushing you up so much kufanya Malaika Festival? Tunataka tuzidi kufanya Malaika Festival, na kile ambacho kinatufanya tufanye Malaika Festival ni kuwapa wasanii wetu platform. Hii platform ambayo niko nayo na nataka ni expose wale wasanii wetu, wale ambao wanaanza. Hakunaga msanii mdogo, ni vile mwingine anaanza mbele ya mwingine. Hamnaga msanii mdogo, kila msanii ni mkubwa. Mr. Kede, kabla tujaruka kwa event organizer wa siku ya leo, labda tukiweza kuangalia, kuna mambo mengi sana waga yanasemwa sana mtandaoni kukuhusu, kwa wewe unakashifu sana watu na wengine wanatokea kukutusi kulingana na yale ambayo unasema. Labda ungependa kuambia nini mafans wako? Mafans wanafaa waelewe watu kama sisi tuko. Even if you go to Tanzania, watu kama sisi tuko. All the whole world.
So unajua wanaelewa ati tukikashifu watu wataki. Just hiyo ni kuwa promote in other way. Unanielewa, lakini sisi hatuna enemy ati sisi hatuelewani na hao. We are just doing content to promote our musicians. So we don't have any problem with our musicians. Now that Prince Inda is here, juzi tukiweza kuangalia Elisha Toto aliweza kufanya interview na akaweza kusema kwa namkubali sana Prince Inda, kwa Prince Inda ndiye ako top. Wewe unaweza kuzungumziaje? Unaonaje msanii ni sasa kukubali hivi? Actually, currently, Prince Inda is ako top. Mimi si msani, lakini currently, according to what we see, Prince Inda is our king, and that's the reality. Yeah, mi kama content creator. Yes, Prince Inda is the king. Yeah. Talking about Kiariji the Don, tuliona uleza kuzungumzia Kiariji the Don kuwa yeye hana pesa. Kiariji the Don ni mtu ambaye aeleweki. Inakaaje hiyo? Wewe umewahi ona Prince Inda akipiga kelele kwa ma street? Ujawahi ona mtu wa kelele ana kitu? Yule si msanii, hiyo ni ukweli. Kwa hivyo Kiariji the Don ana do? Pesa, yule ana haya magari. Akienda nayo kwa street. Yes. Ana haya magari. Msanii ni watu kama Prince Inda, unaona? Anafanya music inaenda Nyarja Duong saiko over 2 plus views, inaenda 3. Hebu niambie ngoma ya Kiariji iko 1 million. Alijaribu akatoa yule na nani anaitwaje yule mjamaika? Consent. Imekuwa mapale. Sasa imagine sasa Prince Inda afanye collab na Consent. Prince Inda yule 10 million within 1 week. Afanye collab na nani? Consent. Internet. Hiyo ni 10 million. KRG amejaribu na Consent. 500k. 2 months. Nyarja Duong umetoka less than 1 month 2 million. Kuna swali huko? Yeah, okay. Hello. Prince Inda kwanza nikukaribisha Mombasa. Kuna hii wimbo yako kuna 2.7 million views on YouTube. Last I checked on yesterday. Unajiita Nyarja Duong. Redirectiwa na director shupavu sana hapa Anguka David. So kuna watu pale kwa comment wanasema kwamba wanauliza. Watu wengi wana comment wanasema I relate to this song. It's a good time, I have a heartbreak, I'm listening to this song. Je, without director mwenyewe kwanza comment. Hiyo wimbo uridirect kwa your personal life ama kitu umetazama kwa marafiki? A point of correction, you got 2.9 size. Director, jo. Nataka director ndiye ajibu. The only Daudi Anguka we have. Wajua paka niombe ruhusa, Fidel naweza ongea? Isije nikachaji wa pesa. Anaweza zungumza? I'm much okay. Ah, asante. Idea tukifikiria ni concept ambao tulikuwa tunaangalia vitu ambazo zina happen kwa real life, na ni concept ambao kila saizi kila mtu anaongelea mubabas, si ndio? And kwa life hakuna kitu kipya, ni jinsi ambavyo mtachukua concept muweze kuimake watu wa relate nayo. So nadhani tulikuwa na Prince Inda na hii video alinisumbua sana. This is even ndo nataka Daudi tufanye, because unajua kazi zangu ni kutengeneza sinema, si ndio? Na mimi pia nikamwambia if naenda kuwakia hii music video, pia mimi nitakutengeneza sinema. Sikuwa ilikuwa sitengeneze music video per se. And kwa ajili nao tukaangalia vitu gani za sumbua watu saa hizi, ndio maana kwa concept waona demo play kwa date, jamaa anataka kwenda ku propose, lakini kuna boss amepiga simu. Na boss akishapiga, Mombasa wanasema boss akataliwi, si ndio? Ukaona akatoka, na hivyo ndio vitu vikaendelea. Sio ni vitu ambazo tuna relate nazo si kama vijana, na ni vitu ambazo tulikuwa tunataka watu wakiangalia ile song. Mtu apart from concentrate na music, kuna pia sisi tunatell a story kwa ile music. Na ndio maana tukaamua kufanya Nyarja Duong na ikapokelewa vizuri. Are we expecting more projects from you too? Kulikuwa na mjadala wa Eric Omodi, anasema free 75 music, 75% music. Na vitu ambavyo walikamnazo wakasema ni ya kutibu muziki wa Kenya, ni kukua na good, you know, music ni nini, production in terms of video. Hiyo ni swali nitawape nini wawili. So saa hii ulifanya muziki poa, na what kama as a filmmaker na as an artist, what are you looking forward nini wawili ku incorporate that we have good nini Kenya visuals like Nigerians, like in Tanzania? What's your future and what's the artist future in terms of music? Okay. Music is a weapon, na film na music ni vitu zina combine, na unapata ili uwe na a good visual lazima uwe na music score. Now mimi na ndugu yangu hapa, kitu ambacho sisi tunajaribu ku make ni kuwa, cause Nyarja Duong kumbuka ina part 2, ni vile mjui music video yake inakuja Nyarja Duong part 2. So we are going to tell a story. Ile ilikuwa ni part 1, si Lisha yule jamaa
amemwangalia kwa hospital. The next concept ambayo tushaanza tengeza pitch deck, tumekuwa na conversation. Part 2 ambayo inakuja ni music, tunaenda ku create, inaenda kuwa kama ni concept. Umeelewa? Inaenda kuja in terms of sequel. Sequel 1, sequel 2, sequel 3. I think tunaeloka sequel 3 ndio tumemaliza concept yetu ya story. So kitu ambayo ina make ni kuwa tunaingiza film into music videos so that audience wazidi, because leo hii utangalia Nyaryo Dung mara 10 kwa ajili ya nini? Wa understand story na music ni tam. Si hizo vitu mbili zina combine. Na ukiangalia watu wengi walisupport Kede leo, umesikia amekwambia nini? Unajua Kede alichambua sana music video. Lakini leo Mr. Kede amesema ile kitu ndo best. Yamaanisha alikuwa ameipenda, lakini lazima pia ni vizuri kupata criticism kwa different people. Na mimi kwa na enjoy by then nikitumia hizo vitu, nasema huyu sikujua hata ishi Mombasa. Nilijua Kede yuko Kisumu. Kumbe huyu mtu yuko huko Mombasa bwana. Yeah. So we expecting more projects from you too. Of course. Kuna bit tuambie. Of course. Ama utamwacha director wetu kutoka Mombasa. Huyu ndugu yangu. Okay, back to you Fidel. How are you? Fine, thank you. Yeah, congratulations on what you're doing, mostly organizing the event in Mombasa. Thank you. Tell us, what should we really expect tomorrow? I think what we should expect is Le Grand, you know, something big. When you say Le Grand, we mean something very big. Mm-hmm. That's why this time lineup pia meiona is for A-list artists ambao tunaangalia katika uangala. Sisemi kwamba wengine sio A-list, lakini waliowakilisha wale A-list artists wa Ohangla tumejitahidi wawe katika Le Grand. So from the performance, from the setup, from the sound, reception na kila kitu as a package will be Le Grand. Kwa mara nyingine tena mmefanya Le Grand Festival hapa Mombasa. Maybe hebu tuambie mbona ikuwa any other county apart from Mombasa. Unajua sisi ni taasisi na taasisi unakuwa na mipango. Mkishakuwa na mipango, unajua mnaangalia soko linataka nini na nao wakati gani. Kwa kipindi hichi Mombasa bado walihitaji chakula kingi. That's why mnaona Janabi anakuwa na show zaidi ya moja Mombasa na wengine pia wanakuwa. Soko la Mombasa ni pana, ni sehemu ya starehe na burudani. What? Tumeona tulete Mombasa, lakini tukitoka hapa tutakuwa tunaelekea Nairobi na tukitoka Nairobi tunaelekea Kisumu, ila tutatangaza tarehe na muda ukifika. Tukiona pia umeweza kuhusisha TikTokers this time. Na TikTokers ni watu ambao waga wanasaulika sana, lakini this time tunaona umeweza kuwahusisha. Labda uweze kutuambia kwa nini ukaamua kuhusisha TikTokers na pia Janabi ndo awe wa mbele. Unajua entertainment ni uwanja mpana. Kama Janabi anasimama kwa usanii, Brother Daudi anasimama katika mambo ya cinematography, kina Kede wanasimama kwa nafasi yao ya kuchachisha na kupushia content. Kama sehemu tu ya kugawanya sinia, kila mmoja ale kwa namna yake. Kwa hivyo mimi niliwashirikisha mwanzo kama watu wa Mombasa, sababu event ni ya Mombasa na wanastahili kuwa sehemu ya ile shule ya Mombasa. Pili pia ni sehemu tu ya kugawanya riziki, kwamba au ni TikTokers, mimi ni event organizer, Janabi ni msanii, Daudi ni cinematography na wengine ambao pia hatuwezi wataja, ili tuwe sehemu moja kwamba tunashirikiana na event kwa successful. Kumekuwa na events nyingi kama hizi, lakini kwa sasa hivi je, ni utofauti upi yenye itakuwa pale nje? Ya utofauti kama nilivyosema awali, from the performance itakuwa tofauti sana na matarajio watu wengi. That's why Janabi amejipanga na amekuja leo. From the setup mtaona tofauti. From the ambience ya stage mtaona tofauti. From the reception pia watu watakao wapokea. Chakula pia kitakuwa tofauti. Chakula, of course, we are celebrating Luo culture. So tumetengeza Luo cuisine. Kama gani tutajie? Of course, tuna alia, tuko na deck, apoth. Ndio utakula gani? Omena. Okay, thank you so much. Prince Inda, kabla ujaenda, labda uweze kutuambia wasanii wengi sasa hivi wametokea sana wa Ohangla. Tuambie labda ni msanii yupi ambaye unamkubali sana na anakuja vizuri kwenye industry ya Ohangla? Wasanii ni wengi wanakuja vizuri. Tutajie baba mmoja tu, mbona watu kutuata hivyo? Sasa wote ni washikaji wangu sasa. Maybe ni tutajie tu, basi tutajie watatu ama wawili, sitafanya hivyo. Wote ni washikaji wangu na ninawapenda wote. Yeah. Na kuna mtu hapa ana swali. Ngojea Prisinda, kuna mtu hapa ana swali. Prisinda, interview fulani nikiwa na Mashipula hapa. Aliweza kukashifu sana akasema kwamba wewe sio msanii mkubwa. Labda ungekuwa na msanii mkubwa, ungekuwa na support, ungekuwa na studio yako na support wasanii wadogo. Kioo kimuongelea Mashipula huyu hapa karibu. Unaweza mwambiaje? Okay, kuwa na studio si shida. Kupata producer ndio shida. Studio si shida.
wasanii wengi wako na ma studio hapa, lakini hamna wale ma producer wazuri. So the moment nitapata wale ma producer ama ukijua producer yeyote ambaye ni mzuri, mwambie ajitokeze anitafute nimpe kazi. Studio ipo. Ni vile hatujapata producer mzuri. Mimi ni msanii, mimi mwimbaji, mimi sijui mambo na production. Na lazima pia tuwa promote wale maproducer wetu ambao wanatoka chini. Sasa mimi nikifungua studio, hao watakula vipi? Sawa, lazima ambia, tujaribu kuwei. Ongea na mafans, ambia mafans wako kitu. Tushawasili Mombasa na kesho ndio ile siku. For now tunaelekea Malindi, Club Comeback, lakini kesho, kesho ndio siku, main day. Kesho ile kivumbi tutaweka huku Mombasa, itabaki kama historia. Wild Waters, kule Nyali. Kiingilio shilingi ngapi? Of course, kiingilio tu tumejaribu kwa sababu tunafanya exactly. Sisi kwa Wajaluo hatuangalii kiingilio sana. Kuna wale wanaangalia kiingilio, viingilio na sisi ukishafika wanakuambia tu we ingia, we ni VIP, we njo. Utakosa kuingia. Asante sana. Mr. Kede, tukimaliza na wewe. Uleza ukashifu sana ile album launch yake ni Ema Jalamu. Ukasema kuwa, labda soge hivi kidogo. Ukaweza kusema kuwa Ema Jalamu anatoa pesa kwa stage sana. Hebu tuambie inakaaje? Hakufanya poa. Hakufanya poa. Yes, hakufanya poa. Yeah. Alienda hakufanya poa. Hakufanya poa. Sawa. Shukran sana. Thank you so much guys.